Baby. Kwanji baby. Waliwe chindu chitinya walo tegeira. Esumi wadu wali kuchaja. Na yuno akuwele zanga za... Mbada I love you, ani yuno. Ache? Ano akuwele zanga za I love you, ani yuno. Neda. Wadu tegezo. Ono mkwano guanguli. Gwe tutoro tambula na yeka ungezi. Ya kuwele za I love you. Neda, sa I love you, mimi biyo labie vubi. Jigula ulabi. Hata nage bino sibite. Sibite gede na yega eno namba ya mkwano guange. Baby. Njaka nombale mko kumagezi. Olaba nzingido kugambe chintu manchi tunulide banga dene. Nyo. Ndaba nyo messages and I keep quiet. So this time I want to know who is that person. Yoye mwala mkwano guange tero kujia. Uweka laba wala bano. I love you, Tegezachi, in that sense. Every day, no, Chinyo, my Justin, umuntu, oli aizo kugamanti. I love you, nenga. Never have a sister. Baby, uja kunyiza. Sagala onyige mkwano. Uja kunyiza. Sagala onyige. Who is that person? Mkwano mwange. Uizo kunda vano, chino nchila bide bang. And this is the time I want to bring it out. Ani ya kugamba, blikasera, I love you. Mwaka mkwano gumu wala kugamba ate I love you. Mwaka galaba wala bano. Is it what you want to tell me? Then who, what does that message mean? She's my friend. Oh, you know mtu kwa galo kutangula gota mani. I want truth. Period. Who is that person? Baby, mkunyo nyode. Chechitufu. Bambi. Easy. I love you ategeza achi vijawa kuwele. Zaba ategeza achi yu mkwano. Nanti, ingeli jandi mkwano kwe. Bwantu nga boto, ndawa mkwa kumagezi ya bula wachi sasala la chitudewa. Neda, wali bebi wangina uchimanyi. Hata sitera kulimbo, wali mwami wangi. Ono just friend wangina, umanyi atero kuja wana. Friend wu, akuweleza I love you. Ategeza achi, this is not the first time, please. Tawazi la mungu uloza na kachila bakati. Chino chintu chigobele de banga deni. I've decided to bring the phone on buli de. Who is that person? Before I put on the red color, toja jagala. Please, don't force me. Toja jagala. Wakalaba message zemeka. Ozijamu, nziraba nesiku nyega. Nziraba, I turn a deaf ear, gono ozijamu uza animo siru. This time around, I want to know who is that person. Please. Who is that person? Okay. H2FU. Gundi oli... Boyfriend wa mkwano gwanga tero kuja. Mkwano gwanga tero kuja sasimu na mweleza message. Katia weleza ngaroza, weleza oli. Boyfriend wa mkwano go. Ya mweleza ngaroza, weleza oli. Ya bebe. Bulijo aweleza, bulijo aweleza ngaroza, weleza oli. Auntie. Ngate akuita linyalio. Does it make sense? Eh? Nkufana ni yange chisiru, right? This is what you want to mean? Baby, now you kunyo nyode. Kunyo nyode. Oja kunyiza. Ndi mukubuza mirembe, mbulira mu mirembe, nchiveko mu mirembe. Oja kunyiza. Nina omuntu muze gw'otamanyi naye gw'ona amulabako, you will not handle. Naye kati mukwano kankubuze. Omuntu mbuziza nkunyo nyode. Kati nzoyagala nkole. Chonga machikola magezi. Gw'chonga machikola magezi chongambi. Chonga machikola magezi. Boyfriend wa mkwano go, akuweleza na kuite unyo na gamba, I love you. Sute geira, chiyogalo tegeza. Nado tegeira. Katinjaga la aniono. Ati kuye nyo. Aniono. Aniono, sisa kaa, aniono. Tell me the truth. Tango, mkunyo nyo de. Aniono, kemele simu laga anioyo. Mkunyo nyo de, badla. Mkunyo nyo de, chikola sensi chongamba. Olama di musiru. Nada. Njakukubaruyi. I don't normally do this. Njakukubaruyi. Don't provoke me. Tell me the truth. We end the story. Who is this person? Onyonyode. Onkogambe. Usende mucha kunimba. Usende mucha kunimba. Anyonyode. Kamele simu gure simu mburi. Anyonyo. Onkogambe. Tell me up to now. I'm just gonna bully you. I know you. Okay, it's okay. Now, pack your things and go. No, if you want to tell me. Okay, I'm going to tell you that.